Udaku mwanangu. Kani kumbe udaku kaa. Nene mimi niache kunyuza vyombo ndani kusikiza wewe mwanazimu. Siku hizi timshira watu. Para, sema. Baba. Na ubuyu. Bwana wewe bwana wewe ongea bwana. Salma. Nimemkuta. Na saja. Wana kifi. Mimi nikajua labda una jambo la maana la kuweza kuniambia. Unazungumza Salima? Salima yule yule alikuwa mkiongoza zamani? Eh. Maskini wewe. Hivi unafahamu kwa mimi na Salima tumeachana muda mrefu sana. Muda sana tumeachana. Muda sana. Hivyo tumeachana mimi na yule bibie. Mara ya mwisho alikuwa na mimba ya ujauzito miezi miwili. Nakumbuka wewe. Wewe ujauzito wako umeharibika miezi miwili. Nakumbuka. Tulipokwenda hospitali tukaenda kupima. Sawa, alivyoenda kusafishwa ile mimba. Yeah. Kupimwa kaonekana kabisa kwamba yeye asilika, ni mzima sijasilika kwa sababu mimi na all plain. HIV, HRV, ukimwi, yote anavyo yeye. Kwa hiyo ndugu yako kanaona faidi na ukaumeingia umo umo. Eh? Wanasema mwanasema. Wenda wazimu wewe. Ni kwa muongozo ya tu. Sema jasiri kwa nini?